ambavyo ulipanda, Bwana akupe kuvuna. Bwana akupe kuvuna katika jina la Yesu. Nenda kwenye kongamano hili, nenda nyumbani baada ya kongamano hili ukijua kwamba Bwana ameona mbegu za maombi yako, ameona mbegu za sadaka zako, na ametuhakikishia ya kwamba tutavuna na tutapiga kelele za shangwe, tukivuna miganda yetu, tukivuna furaha, tukivuna utukufu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kama una furaha. Amen. Nafikiri askofu amemaliza kila kitu, lakini nitazungumza na wewe kidogo tu, alafu nikuachilie uende. Natamani uendelee kusimama hivyo hivyo, lakini hebu kaa kidogo, kwa sababu tumesimama kwa muda mrefu. Kaa kidogo, nizungumze na wewe kwa kifupi kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili zuri ambalo tumekuwa nalo kwa siku hizi 3, na tumeuona mkono wa Mungu isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na yamezungumzwa mambo mengi, tumefundishwa mambo mengi, na tayari muda umekwenda, na najua wengine mnatakiwa kusafiri, kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana kuzungumza. Lakini jana Mungu alitupa nafasi ya kumwangalia mwanamke anaitwa Debora, na askofu wetu ametuhimiza na kutusisitiza kuinuka na kuangaza, kwa sababu utukufu wa Bwana umetujilia. Ni majira yetu wa mama ya kuinuka na kuangaza, na tulimuona mwanamke anaitwa Debora jinsi ambavyo kwenye jamii yake na kwenye kizazi chake aliinuka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na jana tukajifunza kama wanawake ya kwamba as a woman you can have it all. Unaweza ukawa mwanamke ambaye yuko very fulfilled, kwa sababu Mungu anaweza kukubariki na anaweza kukuinua kwenye kila eneo. Mungu anaweza kukubariki na kukuinua eneo la huduma. Mungu anaweza kukubariki ndoa. Mungu anaweza kukubariki eneo la uchumi, na Mungu anaweza kukubariki eneo la familia. Bwana asifiwe sana. So you can have it all as a woman. Ondoka kwenye kongamano hili na hiyo mentality kwamba I can have it all. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na jana niliwafundisha na tukajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Debora, tukaona jinsi ambavyo maisha yake yalikuwa yamegawanyika katika department 4, na nikakufundisha ya kwamba ndivyo maisha ya mwanamke yanatakiwa kuwa. Maisha yako hayatakiwi kucenter around only one thing. Maisha yako hayatakiwi kurevolve only around one thing. Bwana asifiwe sana. God has departmentalized your life into 4 departments, na lazima uhakikishe idara zote 4 kwenye maisha yako ziko active na zinafanya kazi. Na nikazungumza sana ile idara namba 3, idara ya ndoa, idara ya familia. Ikitokea hujapata baraka ya ndoa, ikitokea hujapata baraka ya familia, ikitokea eneo la ndoa limesumbua, ikitokea eneo la familia limesumbua, it should not be a reason as for why you should kill yourself. It should not be a reason as for why you should die and you stop living, kwa sababu tu idara namba 3 imeharibika. Amen. Bwana asifiwe. Jana niliwaambia tuna idara ngapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo idara moja ikienda namna ambayo sio, huku kwingine kusiharibike. Kwa sababu ile idara namba 3, eneo la ndoa, eneo la familia, eneo la mahusiano, ndilo eneo linalotesa wanawake wengi. Ndilo eneo linalozuia wanawake wengi kuendelea. Ndilo eneo linalozuia wanawake wengi kung'aa na kutembea katika ule utukufu ambao Mungu amewaitia kutembea. Bwana asifiwe sana. Tuna wakina mama wengi, hata askofu alituambia jana, tuna kina mama na kina dada wengi ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwa nguvu, walikuwa wana huduma, walikuwa wana biashara, walikuwa wanafanya mambo makubwa, lakini walipoingia kwenye ndoa ikafunika kila kitu. Sio kila mwanamke anapata nafasi au anapata neema ya kuingia kwenye ndoa inayomsaidia kuchanua. Kuna wengine ndoa zinageuka makaburi, zinazika vile vipawa na zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuna wengine kwa sababu hajapata ndoa,
amekaa hapo amejifinyilia, kwa sababu amefikisha miaka 35, miaka 40, hajapata ndoa, hajapata familia, anaona ni kama hajakamilika. Lakini jana nimekuonyesha, you are more than a bedroom and a kitchen. You were created for more than a bedroom and a kitchen. Kwa hiyo kama hujapata ndoa, kama hujapata familia, hivyo vyote ni baraka, lakini havitakiwi kukuzuia kuendelea. Havitakiwi kuzuia kusudi la Mungu. Havitakiwi kuzuia assignment ambayo Bwana amekuitia kwenye maisha yako. Amen. Na tukaona nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Baba yetu alianza siku ya kwanza kwa kutuonyesha yule mama anaitwa Raheli. Haleluya. Jinsi ambavyo kulipotokea crisis kwenye jamii, Biblia inasema mama anaitwa Raheli akainua sauti akalia kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya ufungulivu wa jamii na taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama ambaye ni Debora tuliyemwangalia jana, tuliona jinsi ambavyo maisha yake kama nilivyosema yalikuwa yamepangwa kwenye idara 4, lakini tuliona idara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake baada ya yeye mwenyewe ni mahusiano yake na Mungu, ni assignment yake, ni kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Geukia jirani yako mwambie, wewe ni mwanamke wa kusudi. Usiishi kiasara sara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona huyu mama anaitwa Debora aliweza kufanya mambo makubwa aliyoyafanya kwenye jamii yake kwa sababu kubwa ambayo tumeiona ya kwamba alikuwa na mahusiano solid na Mungu. She was a godly woman. She was a godly woman. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nitazungumza kwa kifupi tu, alafu nikuachie uende ukale chakula. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema basi Debora nabii mkewe Lapidoth ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vya Efraim. Wana wa Israeli wakakwea kwake. Kwa tunaona siri mojawapo ya nguvu za Debora, siri mojawapo ya Debora kuwa mwanamke mwenye sauti yenye nguvu ni kwa sababu Biblia inasema alikuwa anakaa mahali panaitwa Rama na Betheli. Rama na Betheli ndiyo yalikuwa makao ya Debora. Rama na Betheli ndio palikuwa mahali ambapo Debora alikuwa anatumia muda wake mwingi, na hata wale aliowaamua walimfuata Rama, walimfuata Betheli. Utaniuliza, Pastor, Rama ni kitu gani? Rama was a prophetic center for Prophet Samuel. Lilikuwa ni eneo la kinabii. Lilikuwa ni eneo ambalo Nabii Samueli alizaliwa pale. Ni eneo ambalo Nabii Samueli aliishi pale. Ni eneo ambalo Nabii Samueli alifanya kazi zake pale na alikufa na akazikwa Rama. Rama was a prophetic center. It was an altar. It was a place of the presence of God. Hallelujah. It was a place of the prophetic encounters. It was a place of the presence of God. Rama. Na Biblia inasema huyu mama aliyefanya mambo makubwa, huyu mama anaitwa Debora. Huyu alikaa Rama. Alikaa Rama. Kama utafanya mambo makubwa kwenye nchi hii ya Kenya, kama utafanya mambo makubwa kwenye jamii yako, lazima uwe mwanamke wa kukaa Rama. Lazima uwe mama wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Lazima uwe mama wa Ayande Bashaya. Lazima uwe mama wa uwepo. Lazima uwe mama wa kukaa eneo la kinabii. Amen. Biblia nasema Debora alikaa Rama na alikaa Betheli. Maana nyingine ya neno Rama is a high place. A high place.
a high place, mahali palipoinuliwa. Kwenye Kiswahili tunaweza tukasema ni nchi ya vilima. Mara nyingi tukitaka kwenda kwenye maombi tunasema tunaenda mlimani, tunapanda mlima. Hata hizi siku ngapi umekuwa hapa, ulikuwa kwenye mlima. Usipokuwa mama wa kupanda milima, usipokuwa mama wa maombi, usipokuwa mama wa kukaa kwenye uwepo wa Bwana, huwezi kuwa mama wa mguso. Kwa sababu ili uweze kugusa wengine, lazima mbingu zikuguse wewe kwanza. Ayande bashaya, ili uweze kugusa watoto wako, lazima mbingu zikuguse wewe kwanza. Ili uweze kuaffect watoto wako, ili uweze kuaffect mume wako, lazima mbingu zikuguse wewe kwanza. Amen. Biblia inasema Debora alikuwa anakaa Rama na alikuwa anakaa Betheli. Betheli manake nini? Betheli ni muunganiko wa maneno mawili, Beth na El. Neno Bethel ni muunganiko wa maneno mawili, Beth and El. What is Beth? Beth means a house. What is El? El means God. Kwa Biblia inaposema Deborah alikaa Betheli, manake she stayed in the house of God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Lazima uwe mama wa ibada. Kama utafanya mambo makubwa baada ya kongamano hili, ili huu moto usizimike, huu moto uliopokea kwenye madhabahu hii, lazima uwe mama wa nyumbani kwa Bwana. Lazima nyumba ya Mungu iwe rafiki yako. Lazima ibada ziwe rafiki yako. Lazima madhabahu iwe rafiki yako. Nenda ukafanya mambo makubwa, lakini hakikisha upotezi, hakikisha ukosekani Betheli, hakikisha ukosekani kwenye uwepo wa Bwana. Na Biblia inasema watu wote ambao waliamuliwa na Debora walimfuata Rama, walimfuata Betheli. Manake ni kwamba Debora hakutoka kwenye uwepo wa Bwana, hakutoka Rama, hakutoka Betheli. Wale waliomhitaji walimfuata Betheli, ayaka bayata, walimfuata Rama. Amen. Debora alikuwa ni mama aliyefanya mambo makubwa, lakini siri yake ilikuwa ni nini? Rama, Betheli. Rama, Betheli. Our theme for this conference is my position in godliness. It is your position in godliness. It is your position in the presence of God. It is your position in Bethel, in the house of God, that determines your position in the world. Hamjaelewa nilichosema? Your position in godliness will determine your position outside there. Nenda ukamtumikie Mungu. Amen. Hakikisha ukosi ibada. Hallelujah. Hakikisha ukosekani in the house of God. Hakikisha ukosekani Betheli. Amen. Na hapo ndipo ushindi wako utakapopatikana. Amen. Under the anointing of our Father and our Mother, I bless you in the name of Jesus. Amen. I bless you in the name of Jesus. Amen. You will grow. Amen. You will be outstanding. Amen. And the Lord will lift your head. Amen. Until I see you next time. Amen. May the Lord keep you. Amen. May the Lord bless you. Amen. In Jesus' name. Amen. Pigia bishop wetu makofi anapokuja katika jina la Yesu. Amen. Baba anapokuja kutubariki, wacha tuendelee kupiga makofi kabisa bishop wetu anapokuja katika jina la Yesu. Nataka tuelekeze mikono hapa. Amen. Nataka tuelekezee Pastor Rose mikono mizuri. Wachungaji njooni hapa tuachilie neema juu ya mchungaji huyu, juu ya mtumishi huyu. Amekuwa wa baraka, tumetii mafuta yaliyo kichwani pake na upako wa Mungu ulio mikononi mwake, ili tumwambie Bwana ya kwamba huyu nabii asiwe nabii yule aligeuka njia na kupitia njia ambayo haikufaa,
na asipatane na nabii yule wa kitambo aliyemdanganya ageuze njia ya Bwana. Nataka tumuelekeze mikono katika jina la Yesu. We speak grace upon this woman. Hata nyinyi mkiwa pale, anzeni kunena mambo ya baraka katika jina la Yesu. Tumnenee baraka. Tunapofunga conference yetu, tunatangaza ya kwamba huyu hatashindwa. Tunatangaza ya kwamba neema na kibali kipitacho kujua kwa mwanadamu kinakuja juu yake. In her assignment, nothing shall block her in the name of Jesus Christ. Not even the arm or the hand of a mighty man in the name of Jesus Christ. We uproot every evil plantation that might be have planted in her ministry in the name of Jesus Christ. Na kama vile shetani aliguza mambo yote ya Ayubu, lakini hakuguza moyo wake, tunatangaza ya kwamba moyo huu hautaguzwa katika jina la Yesu. The store of grace shall not be destroyed in the name of Jesus Christ. We declare and decree that every evil eye assigned to see her downfall shall go blind in the name of Jesus Christ. Tunatangaza ya kwamba kila mkono wa kuzimu ambao umeelekezewa dada yetu Shaboka, tunatangaza ya kwamba Mungu wetu, Rose hataumizwa, Rose hatavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangazia kila mlango wa kuzimu ambao unataka kujifungua ili kuaibisha assignment na huduma iliyo ndani yake, utafungika na hautafunguka milele katika jina la Yesu Kristo. Katika madhabahu haya tunatangaza ya kwamba nothing shall put her down in the name of Jesus Christ. The whole of Tanzania shall know that there is a Deborah in that nation in the name of Jesus Christ. Na dunia nzima itajua ya kwamba she is existing and her ministry is powerful in the name of Jesus Christ. Tunatangaza ya kwamba hakuna tope ambalo limepakwa jina lake ama mavazi yake ama mikono yake itaweza kujishikilia katika jina la Yesu. Kila mkono wa kuzimu ambao umeelekezewa huyu mama, tunatangaza ya kwamba umeshindwa katika jina la Yesu. Kila mikono miharibifu ambayo imeelekezwa hapa, kila kidole cha lawama ya kishetani, tunatangaza ya kwamba haitaweza katika jina la Yesu. Kila kongamano ambalo limekongamana kuaibisha huyu mama halitafaulu. Every evil gathering against her calling shall separate, shall be destroyed in the name of Jesus Christ. Jehovah, you are the separator to the seven roads. Separate her enemies. Na kama vile maandiko yanasema ya kwamba Baba Mungu, adui watakaposimama njia yao itakuwa telezi na itajaa giza. Tunatangaza ya kwamba adui wote ambao wameelekezewa Rose watavurugika njia saba, na hizo njia zitakuwa telezi na zitakuwa na giza. Mikono yake haiwezi kujipigania, kinywa chake hakiwezi kujipigania, lakini kunaye Mungu atakayechukua shime lake na ngao yake ampiganie katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba taa yake haitazimiwa gizani katika jina la Yesu. Mwanga wake hautaibiwa na shetani katika jina la Yesu. Every force gathering against her in every nation shall tremble and run in the name of Jesus. Tunatangaza hivi, kama vile waliokuwa na ukoma waliwekwa migurumo katika miguu yao, hata akiwa na mwili mdogo, hata akiwa na mwili wa ufupi, tunatangaza ya kwamba miguu yake yatatiwa mgurumo, na adui watakapoisikia migurumo hiyo watapotea njia saba katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba kisima kilicho ndani ya huyu mama, kwa sababu ya watu wengi walio na kiu ya Mungu, hakitakauka, hakitanyauka katika jina la Yesu. May this river in her soul make glad the city of God in the name of Jesus. I am declaring and decree that no shame
shall be harbored around her life. In the name of Jesus, I declare and decree that every evil hand against her to destroy her reputation, to destroy her character, shall be broken before its time. In the name of Jesus, I declare and decree that she is now disconnected from every evil networks in the name of Jesus. Every root of shame get uprooted now in the name of Jesus. If there is a woman who shall be sustained because of this generation, is Dr. Rose in the name of Jesus. If there is a woman who God shall safeguard from enemies, it is her in the name of Jesus. As the Bible says in the book of Isaiah, that our children shall not put us to shame. Her children shall not put her to shame, and she will never be ashamed. Shame is not her portion in the name of Jesus. By the prophetic word, we declare and decree that she will live long, and the fullness of joy shall be her portion. Kama vile maandiko yanasema ya kwamba ngano itavunwa kwa wakati wake wa uzee, huyu atavunwa kama amemaliza kazi ya Mungu, kama amevunia Mungu mioyo na amesimamisha himaya ya kiungu katika jina la Yesu. And we declare this by fire in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. We speak grace over your life, unlimited favor in Jesus' name. Nenda ukaone makuu. Amen. Let us celebrate Jesus because of that session. In Jesus' mighty name. Amen. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Umetenda mema. Umetupa ushindi. Siku zote tatu. Yesu, asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Tumekuona. Tumekuona. So asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Amen. Weka tu mikono yako pamoja, tupigie Yesu makofi mazuri. Nimesema tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa mnataka kuonana lini tena na Pastor Rose? Ati kesho? I know, na mimi moyo wangu kwa sababu umempenda sana, nitatamani sana arudi hivi karibuni. Amen. Na ikiwezekana hata conference yetu ya vijana tutamualika aje Nakuru, atingize Nakuru, aongeleshe Nakuru na achie neema hiyo nabii wa hii nyumba, Reverend John. Amen. Si ni kweli ametubariki? Sasa kilicho na mwanzo hata kiwe kizuri namna gani, kina nini? Kina mwisho. Hebu nione region ya Nakuru. Nani mmekuja na yeye mzee kabisa? Region ya Nakuru. Nani mlikuja na yeye mzee kabisa? Ndule mukuru fiu region ya Nakuru. Yule ambaye ni mzee kabisa. Region ya Nakuru. Yule ambaye ni mzee